Maafisa wa polisi katika kaunti ya Trans Nzoia wanachunguza kisa cha kuuawa kwa afisa mmoja wa akiba pamoja na mwanawe wa miaka mitatu katika kijiji cha Chepsoina alfajiri ya leo. Na watu wasiojulikana waliingia nyumbani kwake zakayo rotino na kum'miminia risasi pamoja na mwanawe kabla ya kuokota maganda ya risasi na kutoweka. Na viongozi katika kaunti hiyo wanadai kuwa aliuawa na maafisa wa usalama licha ya polisi kutoa wito kwao kusubiri matokeo ya uchunguzi. Hassan Mugambi na taarifa hii kwa kina. Chepsoina, kaunti ya Trans Nzoia, wanakijiji wangali wameduazwa na mauaji ya kinyama yaliyotendeka hapa. Kulingana na walioshuhudia, mwendo wa saa 10 alfajiri, wauaji wa zakayo rotino, ambaye hadi kufa kwake alihudumu kama afisa wa polisi wa akiba, walifika na kum'miminia risasi pamoja na mwanawe wa miaka mitatu. Kidogo nikasikia nyumba ya juu inapigwa teke. Nyumba yenyewe mimi nalala jikoni ndio iligusa mlango hivi. Alafu na tocha red kwa namulika uinje. Mimi nikasikustuka nikanyamaza kidogo nyumba ya juu nikasikia teke inapigwa mlango. Sasa na yeye mjangwa akanita akasema kuja kunisaidie. Angalia hii ni watu gani. Na wakati anapiga nduri hivyo na nasikia marisasi inapigwa. Hivyo ndivyo wawili hao walikata roho. Hata hivyo ndugu ya marehemu anadai kuwa siku ya Alhamisi kuna watu waliozuru kijiji hicho na kupiga picha nyumba hiyo. Aidha, kukosekana kwa maganda ya risasi katika eneo la mkasa kumepelekea viongozi katika eneo hilo kudai kuwa ni mauaji yaliyotekelezwa na maafisa wa polisi. Lakini wenyewe wanakuja kufakia kwa sababu wanajua ni yao ndio yamepatikana pale. Kwa hivyo hiyo ndio tunasema. Kama wanafikiria mimi nasema uongo, wache wanasimama na mimi, nitasema kwamba ilifanyika hii, wenyewe wakuja waseme inafanyika, tuone ukweli nani. Na kila sababu ya kuamini ya kwamba, wale ambao wametenda kitendo hiki, ni watu wana toka kwa serikali, na ni wale ambao tulikuwa natarajia kwamba wanatulinda. Kwa upande wake mkuu wa polisi katika eneo hilo Shadrack Ruto amepuzilia mbali madai hayo na kutoa wito wa subra miongoni mwa viongozi wenye hamasa. Ile challenges ambayo tuko naye hapa ni maneno ya mashamba ambayo sasa sioni hiyo mauaji na uhusiano na hayo mashamba ya Chepsoina. Ni issue nyingine ambayo bado tunaendeleza uchunguzi. Kwa hivyo viongozi waache hiyo speculations. Wakati wa mkasa mkewe marehemu alikuwa amelazwa hospitalini alikokwenda kujifungua. Taharuki imetanda katika eneo hilo kwani hadi kufikia sasa haijabainika iwapo kilikuwa ni kisa cha kulipiza kisasi ama uhalifu katika eneo hilo kwani wauaji wa rotino hawakuiba chochote nyumbani kwake. Hassan Mugambi, Nipashe Weekend.